Na katika taarifa nyingine ya kushangaza ni kwamba Waziri Fred Gumo anapendekeza kwamba wanyama tumbiri, hasa wale walio maeneo ya mijini, wauwawe kwa madai eti hawana faida yoyote kwa taifa. Aidha, wakereketwa kuhifadhi wanyama wa pori pamoja na baadhi wananchi wanaotembelea sehemu za mbuga wanapinga vikali mwito wa Gumo, huku akisisitiza kwamba wanyama hao wana faida nyingi licha ya kwamba wakati mwingine kuna baadhi ya tumbiri huwa ni wenye kuleta bughudha. Wanashikilia kwamba suluhisho si kuwaua bali itakuwa sawa iwapo watahamishwa katika maeneo mengine ya misitu mbali na makazi ya binadamu. Patrick Kamimo basi amefuatilia mdahalo huo na wa tumbiri na nyani. Waziri Gumo alitoa hisia zake katika mkahawa wa Laico Regency wakati wa kuzindua rasmi jopo kazi la kufanyia mabadiliko mfumo wa sheria za halmashauri za maendeleo ya kanda. Hapa ndipo alizungumzia kero la nyani na tumbiri jijini na kutaka wauwawe. Things like monkeys, I don't think we really need monkeys all over the country, and particularly in the cities. We don't need them. They should be killed. Naam, katika hifadhi ya wanyama ya city, tulikutana na jamaa hawa wakifurahia kujumuika na tumbiri. Walikuwa hata wamewanunulia ndizi na mahindi mabichi, jambo ambalo lilichochea uswahiba na tumbili. Je, wanaunga mkono pendekezo la Gumo eti nyani na tumbili wauwawe? Sijui kwa nini Gumo wanasema mambo ya monkeys. Yaani yeye awachane na mambo ya monkeys, aongee mambo ya siasa. Kama yeye mwenyewe inamsugua, ahame. Mahali yeye anaishi. Haina mahali hakuna nyani. Je, Gumo, vita vyako na nyani vinatokana na nini? In my home where I live, in Mtaiga, at lunchtime, one day on a Saturday, my wife calls me for lunch, we walk in, we found a monkey sitting on the table. Isitoshe, Waziri Gumo anashikilia nyani na tumbiri hawana faida, maoni ambayo hachukuliwi vema na wanaopenda kuhifadhi na kuburudishwa na wanyama hawa. I don't think anybody wants to see a monkey. I don't think this tourists come here to see monkeys. Arusi sinakuja hapa, watoto pamoja na watoto wanafurahishwa na hizo nyani siko hapa. Haya, na tunafuata faida sisi wale tuko hapa, kwa maana ungetaka hata ikue mingi juu haina maneno inafanya mbaya, iko tu sawa sawa. Kikosa wanyama hapa ni mbaya sana juu watu wengi wanapenda wanyama, hata watoto wale tu na saa wengine wajui wanyama anakujaga kuona kama wengine wajui manke ni nini. Tulizuru makazi ya Muthaiga View Apartments ambako aghalabu wakazi ucheza